Pale mwisho tunaye mheshimiwa Julius Mawadhi. Ni mbunge wa Embakasi South, Nairobi County. Chama cha Wiper. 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 Na huyo mwenzake mheshimiwa Boni Malika. Ni mbunge wa Kitui Mashambani, Kitui Rural. Wiper. Na huyo mheshimiwa Babu Owino, ni mbunge wa Embakasi East, ODM. Ataongea saa yetu. Haya, dakika moja. Asanteni sana. Vijana ria. Vijana ria. Warembo ha. Wamama mne. Mabishop tibim. Wazee pialala. Asanteni sana. Kwa baba yetu mpendwa Raila Molo Odinga. Kwa mama wetu mama Martha Karua. Kwa baba wetu mwingine baba Kalonzo Musyoka, kwa ma principals wetu principal Eugene Wamalwa, principal ambaye ni Mwangi wa Iria kutoka kule Muranga, principal Jeremiah Kioni, kwa gavana wetu mpendwa gavana wa Kajiado, gavana Lenku, kwa ma senators wetu wote, ma bishops wetu wote, wajumbe wote na viongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku kuwa nataka nitoke hapa kanisa bila kuambia jambo katika Biblia. Mmekubali? Katika Biblia kulikuwa na King Solomon. King Solomon aliongezea wananchi ushuru. Kisha Mwenyezi Mungu akachukua fedha kutoka King Solomon akapatia mtoto wake ambaye anaitwa Rehoboam. Rehoboam alipokuwa king alienda akaongezea watu ushuru. Akasema katika kitabu cha First Kings 12:11, akaambia wananchi ya kwamba kama baba yangu alikuwa akiwachapa na whip, mimi nitawapatia scorpion, nita unleash scorpion. Na kama mlikuwa na ile mzigo kubwa kwa shingo yenu, mimi nitaweka hiyo mzigo iwe 2 times heavier. Katika hii serikali King Rehoboam mwishowe alilose leadership. Kingdom iligawanya mara ngapi? Mara mbili. Kulikuwa na kingdom iliongozwa na Rehoboam, na kisha kingdom ya Israel ambayo ilichukua the 12 more than 10 tribes. Kingdom of Israel iliongozwa na Jeroboam ambaye alikuwa mfanyikazi wa King Solomon. Kwa hivyo hii serikali ijue ya kwamba ukiongeza ushuru, ujue Kenya inagawana mara ngapi? Kenya inagawana mara ngapi? Serikali. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, bei ya unga ilikuwa 170 shillings, ilikuwa bottom. Wakati Ruto aliingia, bei ilitoka bottom, imeenda up. Saizi ni 230 shillings, zingine ni 240, zingine ni 270, kulingana na penye unasiaga mahindi. Kisha